Msichana wa miaka 10 katika kijiji cha Kamuombo, Rangwe, kaunti ya Homabay, wiki mbili zilizopita amekamatwa. Kasisi huyo alikamatwa katika maficho yake eneo la Mapera katika kaunti ndogo ya Suna Mashariki. Kamanda wa polisi kaunti ya Migori, Mark Wanjala, alisema mshukiwa ambaye alikuwa amevalia mavazi ya kanisa alikamatwa baada ya wananchi kuarifu polisi. Iko incident ilifanyika huko Rangwe, ambaye mtoto wa 10 years alikuwa defiled na baadaye akawawa. Na wanasema huyu kijana ndiye alifanya hiyo kitendo na akatoroka huko Rangwe, akakuja akaingia hapa area ya Migori kwa kanisa ya Lejo Maria, iko area inaitwa Kuoyo. So walidirect na askari wameenda wamemkamata huko kanisa ya Kuoyo, na anarudishwa huko Rangwe aweze kushtakiwa na hiyo mashtaka ya mauaji ya huyo mtoto.